dua. Mus, ya, pura-pura kamu. Direct, madam, sang tiba. Ada tu mahu kamu stay, sini yo. Kamu kau ini, cuma biar kamu sini yo, eh. Cuma biar kamu sini yo. One, two, the 20. Ha, kuja. Madam, ingat ya. Tuh kelas ya. Mampir ni. Oh, eh, sini kau, ya kan, nak kau eh. Mampir, abu. So, welcome, madam. Asan, karibu. Thank you. Hi guys. My official name is Naitwa Lynette. Facebook Naitwa Kathy Andrews. Msiulize imetoka wapi. So I'm so happy to see all of you here. In fact, watu wengi niliwapitia last night. I think last night. And people have really made me proud. So, tifikieni makofi. So, mimi huwa siongei sana, lakini nataka kuelezea kwa nini tulifikiria this man Omosh anafaa kidogo awe na bonga. Watu wengi najua waliona nyinyi wote mkiwa hapa, ni kumaanisha kuna vile mlijua na historia ya Omosh. Sisi tukiwa Santimba tuliona wa okay, huyu jamaa enyewe ako na mashida. Na kama nyumba haswa rent ndio imekuwa shida, wacha tuingie hapo mimi na marafiki zangu ndio tutafanyia Omosh nini. Na ndio tukaamua wacha tufanye hii kazi. And that's why we are here today. Thank you very much for coming. Without further ado, nataka ku mention a few people wale wamekuja kutu support. Nimewa list pale kwa Facebook kwa page yangu. I think it's happened. So first of all, wacha nianzie na we have one man mwenye alifanya nikuwe na hopes nikijua yenyewe kama mtu huyu amekubali kutusupport. I know we are going far. First of all, nashukuru sana Mr. Doctor is right there. He was the first person kuinua kidole akasema nitafanya roof services for free. After that kuna our contractor anaitwa Concussion Builders. This is the guy mwenye atakuwa kwa ground, anaitwa Mr. Samuel Kimeri. Tukimtoka hapo mwingine akasimama akasema mimi Storia Tiles and Fittings nitasimamia, naye ni nyumbani concept. Wow. Wako hapa. Watatu naye ni engineer Fabian working together with Art George. He's right here. He's our engineer. Kuna another engineer watakuwa wana work na yeye, anaitwa Mr. Botavia. Amebarikiwa anakuambia. Alafu kuna Mahika Homes, sijui kama they are represented. Mahika Homes walituambia mkianza tutawapea gari moja ya mifuko 200 simiti. Wapigeni makofi. Tukitoka hapo tumepewa simiti na Covenant Chapel. They are not here. Clap for them. Tuko na Nestend pia wamesema tuko na nyinyi kabisa kabisa, wametupia pia simiti. I don't think I remember all of them. Kuna we have plumpers anaitwa Mr. The name is gone. But plumping itakuwa settled. I'm going to update the name of that guy. Just give them a clap. Mwingine akakuja akasema milango ya ndani, anaitwa Mr. Robert, is not here, but
but ametupia milango yote ya ndani, wow. Flat door zote. Oh, Wilston Homes is supposed to be coming, by the way. Sijui amepotelea wapi. Huyo naye atatupea mawe. Mr. Wilston. Oh, we have Merinduta. Merinduta, she's a lady who does electricals. Na amesema mi fittings zote na electricals, count on me. Sarafina Salim, I think most of you know her. Sarafina Salim, I'm a pledge to pay a cash of 20,000. And is there anyone else? And we have our foreman right there. Sorry, I forgot about you. So this guy said, now that you have engineers, you have contractors, mimi to manage hiyo kazi. Taangalia hiyo kazi. So foreman, we'll be working together with Mr. John. Mr. John ako pale. Wapigieni makofi. So, special thanks to our Zero Hero team. Mr. Zero Hero, thank you very much for making this happen. So, we'll be working hard in hand na Mr. Zero Hero to make sure this project comes into reality. And the same team that you're seeing here, they are the same team that will come for grand opening of this project. So tunawaomba, tushikilieni. We are open, as Mr. Zero Hero said, to see alisema Linet City fukie sana. Wacha watu wakamini. And we have really seen God ametushika mkono, ametupea the right people for this project. So I'm very thankful. Support us where you can, and we are very open for this. So as he said, we are hoping once we are done with this one, now that we have two families, tutahamia Thika. That is where we are planning to do the second home. Thank you very much, and may God bless you. But don't do the dance of India. Yeah? Oh, we are doing two. Hey, wow. Thank you very much. Makofi. Thank you very much. Don't they have a? Hey, what's that? Hey, what's that? One, two, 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 one, thank you so much. Nataka kumpatia Mr. Zero Hero hii nafasi kidogo. Amenikwest kuna kitu kidogo msahau kidogo. Tumkaribishe kwa makofi pia. Watafanya dance. Hii ina mchakato mzuri kwa. Jambo hapa. Jambo hapa. Kila mtu hapa. Yeye mguu mmoja. Tunaenda. 1 2 Zero Hero. Twende. 1 2 Rudi. Mosha. Rana. Tutafanya dizi leo mtaona. Pigia msi wote makofi mazuri. Anaitwa Kibunja. Kibunja pia ni tahidi. Hai, wanafanya kazi na ni Mr. Kizangla na ni watu wazito, si ni kweli? Yale mambo tunaona kwa TV, si tunaona ni live. Tumpigie makofi tena. Thank you. Nataka kuongeza kwa wale watu ambao wame pledge vitu ama wamesema watatetea. Kuna church inaitwa Gospel Out Church Roiro imetupatia 10 bucks. Tuwapigie makofi. Yes, cement. Hiyo ni ya cement, eh? Hiyo ni ya 10 bags of cement Gospel Out Church Roiro. Tunashukuru. Good. Thank you madam CEO. Pia tuko na Total Cement. Total Cement pia wametupatia tupatia 50 bucks, ndio? Tuwapigie makofi pia. Na pia tuko na Rafiki Roofing, ndio? Watuambia pia watatupatia roofing yote ya nyumba, mabati yote ya nyumba. Tuwapigie makofi. Lakini mabati hayatosha, kwa hivyo makampuni bado tunawahitaji, leteni mabati, si kweli? Na pia tuko na kampuni nyingine inaitwa Zoe Global Logistics, pia ilikuwa imepatiana mara ya kwanza. Alikuwa ametupatia changarawe roli mbili. Tuwapigie makofi.
Kofi. Pia kuna pop toys.